Leo hakuna kudozi kwa kitanda. Nime wasoma mnaniona mujinga. Hapa tao so mini liwaleta. Kwanza kesho mjengo mtaenda. Tuzibishane buda pani kwangu. Nawalisha daily na matumbo bigi. Kwanza wewe morio mwenye kichwa bigi. Kesho wende tao katafute kazi. Kojua ulale. Una nini mamarago? Kojua ulale. Situkule kwanza ndo tulale. Kojua ulale. Kona nja nyingi tukule. Kojua ulale. Niaje Devi. Si untumie 50 bob hivi hata ni buy supper. 50 bob. Sawa tu. Niaje Morio. Unaweza niokolea kama hivi ni buy supper. Ka 50 basi. Hata mbao ya mboga. Acha nikufenja basi mkuje mchange mazishi yangu. Sasa ni abisto ni nagani hata mtu hizi kutumia suru. Nani waona kwa mazishi yangu, hapo ndo ndafufuka hata mtu. Lakini maisha ni shida ya mtu. Mina mambesa hii. Jamaa shalala. Choka huyu. Naja pika hata. I love you fire. Bao kuna juu jamaa atasikia niki muita. Bao. We, tafanya aje wana sasa. Sasa pika hiyo nyama. Akaka nyama. Juu haka nika dessert. Kapika na nini? Hapa sinaona. Jana, situkule ugari. Hapa anabona, bezi kule ugari kila siku. Tamea kwa tumbo, tumukule, hii raisi ya za kutosha hii. Raisi? Sibuze. I hope. Hiyo raisi ya za kutosha, hiyo ni mingi bwana. Wee fanyi hivyo, chuzan hiyo raisi bwana. Acha mini jiekele kwa hiyo. Yes. Yes. So, wee, songa huko bwana. Kakiva suna nichanua bro. Aya, saa. So, wana doze. Loe bwana, hii kazi ya kutumikia watu hii bwana. Kutana na kindo mezi na changa mocha. Na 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 na. Wee utachomeka songa huko mnari. Wee. Sina mtukatu na nuka. Naenda job na nuka wana. Nuka tuma stove. Ako kakivanga. Yo nyama nitapika baadaye. Ina nimechoka wani. Kuna mtu anisinya kwa hii nyumba kama uye. Kiendelea kuiva. Basi juu itakaa hapi hapa. Wait.
Eko fan, thank you. Siwane ni kipula. Sana gala wapi. So what are you doing? It's a Santa Lala.
Food, alafu anakubakishia tu yako. Haya ni mapishi ya tu. Hata siwezi oga hizi mikono. Ehe, ni kula nyama. Ya mapishi yangu wakani nyama 50 bob. Ya kitu na mea 6. I'm going to go to the house. Mimi kacha food pale. Nimpika. Kacha food. Na food imeenda wapi? Sema nikiamka. Food imeenda wapi? Wewe ndio niliacha hapo usiku. Ndio kuniambia food ilienda wapi? Hakuna food hapo. Wewe amka bwana, wewe pia amka. Nini unalalisha hapa ndosi? Hakuna food kabisa. Unaona kwani nakwaga makosa kwa nyumba? Food ilikuwa hapo imeenda wapi? Si nilipika food jana. Oh, si nilikula, si nilikomenibakishia. Kai. Mbao, hakuna mtu alikuwa amekula kwa hiyo nyumba. Mbao umekula kila kitu. Wewe umebonya everything. Mimi nimedhani nilikomenibakishia. Tatu kubakishia wewe ndio nani kwa hiyo nyumba? Si tukam na food alafu tukubakishia. Si ndio hatuna tumbo tumelala. Pole ni mimi nilidhani nimekula. Anibakishia juu nikuwa nimekaka tu hapa njaa. Mbao unatukosea. Sikudangani. Na hata tu na hizi ndizi. Hadi mandizi ya dizati ni ulisema tutakula. Hata ndizi hata nibakishiwa. Kwa na suma kanda ya zingine mbao. Mbao umekuja baya. Umekam sana. Mbao. Umekam sana. Fanyi hivi. Kusaidie kufanyi hivi. Kulala. Umekatana msilangatiyanza. Mbao nimelalaji. Sikuna toa pesa hapi. Bwana mimi nataka kukula sasa hivi mbao. Pika. Mimi sasa kujua utatoa food wapi sasa kujua utatoa. Tafuta tu vile utapika. Pika sasa hivi. Sisi tunasikia njaa. Tulitoka hapa kulamka. Tulitoka hapa asubuhi bila kula. Tumekaa na food tumepika, tumelala hivyo. Bwana hatuwezi kaa siku mbili bila kula tipo sasa. Kwani wewe ndio uko na tumbo peke yake? Poleni. Sasa tuko. Pole. Wewe umeshiba, acha kutambia. Amuka utafutie ile tatu. Mtaka kula nini? Kila kitu. Bana acha ama na. Bao mimi nataka food bana. Acha kuniambia unaniuliza tunataka kula. Acha niwapikie ugali na uji. Atugali? Tunatunga ugali na uji. Hebu fanya. Wewe ulikula nini kwa hiyo? Kuna maembe. Kwa kichwa. Kuna nyama. Bana acha kutumia akili kaa kifua. Kuna binye unaweza nini? Unakula nyama peke yako alafu natuambia utatupikia hapa ugali na uji. Wewe unabievungu kama nani kwa hii nyumba wewe? Wewe nani? Mbao unatumia akili kaa kofia. Wewe kazi yako inakuwa nini kwa? Yaani hautaenda kutafuta kitu yoyote. Alafu umekaa mbao bana. Jana ni kama mko mkula. Nimeona venye mnakasirika nyama mko mkula. Wacheni nikawatafutie nyama. Sawa. Unaenda kutafuta wapi? Naenda kutafuta nyama kwa buta ya nyumba. Alafu sasa uende tena hizo masaa zenye wewe unaenda. Na usiende ufanye ndio upate ndio kufa tena ukule hiyo nyama. Hapana.
naenda kuwaletea. Huyu jamaa anadai kuchukua hapa tena 3 hours. Apate tumedeni tena kule hiyo nyama pika. Kwanza kuleta hiyo nyama. Na nitakosa nyama. Sasa tena shati nimekuja nayo jana mpya ndio hiyo unataka hapa. Mbao shida iko wapi? Mbona tuisha ni nyama? Mbona hakuna heshima kwa hii nyumba? Acha nikanunue tu nyama. Ya kununua tu nyama. Huyu kijana ananga mapero. Si aijitoa. Look at the bigger picture, mnakula nyama na ugali. Bigger picture. Nyama tulinua jana. Bwana pia nyama ila kila kitu kwa nyumba. Akamfika na devu. Bana mimi dikiba na mimi hii nyumba hata ilikuwa ame. Chukua kabambe yako hapa useless. Sasa kabambe yangu imekosea tena. Wewe naye pia una. Hii ni simu ya hii jangili hata battery. Nilikukataza kucharge battery na universal useless. Jana kwa 16 years lakini mwili inakaa mtu 25. Bana diki mimi sasa wewe ndio ulilala. Unajua wewe ndio mimi na blame kwa hapana. Sasa ningedua aje. Suruni amshe food kiiva. Ulienda mimi na nilizima tu because nikasema hii nikiacha inaweza tuchoma hapa. Ah, juu nilikuwa pia niko njaa. Acha tungoje. Na nikalala tu. Tungoje mimi. Sasa sijui kama mzee atakaa msaa. Mimi mnatakaga tu mtu akufe. Kwani hii nyumba si mtu kufa. Mimi hii nyumba hata naona nikaa ni calamities. Tutangu kuja hapa mimi sijalala kwa by the way. Acha sasa ndo nianze kudoze. Nimelala kwa kiti mzee nasikia mbavu. Nasikia mbavu. Kijana anangorotanga kwa hii blanketi na nuka tu mate. Hey. Akikamu ni amusha bro. Joy, akikamu ni amusha. Manze musikule peke yenu tena.